zaidi ya unachokiona. Audio Jungle. Audio Jungle. Kila mahali kuna shule iliyobeba jina la mji. Kila shule huwa na historia yake. Hadithi za shule husisimua, hasa mianzo yake. Kuna shule zilianza katika mazingira magumu, zingine zikiwa hata hazijasajiliwa, lakini zilianza huduma. Mwanzo wa elimu ulikuwa na makandokando mengi, shida, tabu ziliwatawala, lakini hakuna namna. Mapambano yaliendelea kuhakikisha kuwa maisha yanabadilika na vijana wengi wanafanikiwa katika shule hizo. Simulizi hizi za shule na vyanzo vya elimu zinatupeleka mahali ambapo hapakutarajiwa. Kama pangepatikanwa na elimu ya upili, lakini ajabu, katika nyakati zisizotarajiwa palisimikwa jiwe la msingi, jiwe ambalo liliwasha mwanga wa elimu na morali ya masomo ndani ya kata ya Msongola. Kila shule ina jina, lakini nyuma ya kila jina kuna historia. Hapa tunazungumzia historia za watu waliothubutu kuanzisha ndoto, historia ya walimu waliotoa maisha yao kufundisha, na historia ya maelfu ya wanafunzi waliopita katika malango yake wakiamini kwamba elimu ndiyo njia ya kukabili maisha yao. Hatimaye ikawa sehemu muhimu ya mafanikio ya wanafunzi. Simulizi yetu inaanza mbali sana, mpakani kabisa huko, mahala ambapo Dar es Salaam inapakana na mkoa wa Pwani. Hapo ndipo shule ya sekondari iitwayo Mvuti ilipoweka makao. Safari yetu ya simulizi inatusafirisha hadi katika kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, mkoani Dar es Salaam. Mahala ambapo tunaenda kuichimbua simulizi ya shule hii yenye miaka zaidi ya 21, ikiwa sawa na miongo miwili ya mafanikio ya wanafunzi. Hapa ndipo iliposimama shule ambayo kwa miaka mingi imekuwa sehemu ya safari ya vijana wengi kuelekea kwenye ndoto zao. Wengi walifika hapa wakiwa na hofu, wengine wakiwa na matumaini, na wengine wakiwa hawajui kabisa maisha yangewapeleka wapi. Lakini waliondoka wakiwa na maarifa, uzoefu na ndoto mpya. Lakini je, Mvuti sekondari ilianzaje? Ni nani waliokuwa nyuma ya kuanzishwa kwake? Kwa nini ilijengwa katika eneo hilo? Na imepitia changamoto gani hadi kufikia kuwa moja ya shule zinazowalea na kuandaa vijana kwa maisha ya baadaye? Katika dokumentari hii hatutasimulia tu historia ya majengo au tarehe za kuanzishwa. Tutaufungua ukurasa mmoja baada mwingine ili kuelewa simulizi ya shule hii, mchango wake kwa jamii ya Msongola, safari yake ya maendeleo na jinsi ilivyogusa maisha ya maelfu ya wanafunzi waliowahi kusoma hapa. Karibu kwenye safari ya kipekee ya historia, kumbukumbu na mafanikio. Karibu mwana simulizi kwenye kipindi cha kina, kipindi kinachochimbua historia nyingi usizozijua. Hii ndiyo historia ya Mvuti sekondari, shule maarufu maeneo haya Ilala, ukanda wa Mvuti, ndani ya mtaa uitwao Kiboga B. Mwanzoni mwa miaka ya 2000, eneo la Msongola lilikuwa likikua kwa kasi kutokana na ongezeko la wakazi.
Ukuaji huo uliambatana na hitaji kubwa la huduma muhimu za kijamii, hususan elimu ya sekondari, ili kuwapa vijana wa eneo hilo nafasi ya kuendelea na masomo yao bila kulazimika kusafiri umbali mrefu. Ndipo wazo la kuanzishwa Mvuti Sekondari likapata nafasi. Shule hii ilianzishwa kama shule ya serikali kwa lengo la kupanua upatikanaji wa elimu ya sekondari kwa wakazi wa Msongola na maeneo jirani. Mwaka 2005 shule ilisajiliwa rasmi na kuanza safari yake ya kutoa elimu kwa kizazi kipya. Katika miaka yake ya mwanzo, kama ilivyo kwa shule nyingi mpya za serikali, Mvuti Sekondari ilikabiliwa na changamoto mbalimbali za ukuaji. Hata hivyo, kupitia juhudi za serikali, walimu, wazazi na jamii iliyokuwa inazunguka shule, iliendelea kupiga hatua na kujijengea msingi wa maendeleo. Leo Mvuti Sekondari ni sehemu muhimu ya mfumo wa elimu katika wilaya ya Ilala, ikiwa imeendelea kulea na kuandaa maelfu ya wanafunzi kuelekea elimu ya juu na maisha ya baadaye. Mwanzoni ilikuwa shule ya upili kwa wanafunzi wanaohitimu katika elimu ya msingi, lakini sasa imeongezewa huduma, kiasi ambacho imeongezewa huduma ya elimu ya kati katika tahasusi mbalimbali. Majukumu haya yalianza rasmi mnamo mwaka 2023, ikianza na michepuo kadhaa kama vile HKL na HGK. Hata hivyo, zamani shule hii ilikuwa na jukumu la kutunza vijana wa kike tu, lakini kwa sasa shule hii ina uwezo wa kutunza vijana wa kike na wa kiume. Mamia ya vijana wanaishi shuleni hapo, wanapata huduma ya chakula na malazi. Hili linawapa fursa wanafunzi kuendelea kupambana kuhakikisha wanatimiza ndoto zao. Mazingira haya ya kutunza wanafunzi katika shule hii yanaendelea kuwa chachu ya mafanikio ya Mvuti Sekondari. Wanafunzi hupata muda mwingi wa kujifunza na kujisomea kwa usimamizi mzuri unaoleta matokeo chanya. Mazingira ya Mvuti Sekondari ni tulivu. Hali hii hutokana na utulivu wa mji, si sehemu ya makelele. Miti ya kivuli na maua yanaifanya shule hii iendelee kuvutia kila uchao. Lakini kuanzishwa kwa shule hii ilikuwa hatua ya kwanza tu. Safari halisi ilianza pale walipoingia wanafunzi wa kwanza, walimu wa kwanza wakasimama darasani na ndoto za kizazi kipya zikaanza kujengwa. Kila mwaka ulipopita uliongeza sura mpya katika historia ya Mvuti Sekondari. Idadi ya wanafunzi iliongezeka, walimu wakaongezeka, na hatua kwa hatua miundombinu iliendelea kuboreshwa ili kukidhi mahitaji ya elimu yanayoongezeka katika eneo la Msongola. Leo ukipita Mvuti Sekondari utashangaa kuona miundombinu ya kisasa, madarasa mengi yaliyojazwa wanafunzi, pamoja na mabweni yaliyobeba ndoto na historia za vijana wengi kwa taifa letu. Katika safari hiyo kulikuwa na changamoto nyingi, lakini pia kulikuwa na mafanikio yaliyoonyesha kwamba shule inaweza kukua kupitia ushirikiano wa walimu, wanafunzi, wazazi na serikali. Kwa maelfu ya vijana waliowahi kusoma hapa, Mvuti Sekondari haikuwa tu mahali pa kujifunzia. Ilikuwa sehemu ya kujenga nidhamu, kuibua vipaji, kukuza ndoto na kuandaa kwa maisha ya baadaye. Kwa hakika wale wote waliopita hapa wanayo mengi ya kuzungumza. Kutokana na ukubwa wa simulizi yetu, Mwende Simulizi imetulazimu kuwatafuta baadhi ya wanafunzi waliosoma shule hii kutupa hadithi kadhaa kuhusu shule yao. Simulizi hizi zimetupa nafasi ya kuelewa kwa undani zaidi shule hii. Wanafunzi wengi tuliozungumza nao wanaonyesha kufurahia kusoma kwenye shule hii. Wengi wa wanafunzi kwa sasa wako kwenye elimu ya juu, huku wengine wakijishughulisha na kazi mbalimbali. Leo shule hii inaendelea kuandika historia yake kupitia wanafunzi wanayehitimu. Kila mwalimu aliyetoa maarifa
na kila mafanikio yanayopatikana. Historia yake bado inaendelea kuandikwa kizazi baada ya kizazi. Shule haijengwi kwa ajili ya kufundisha masomo peke yake. Huwa ni mahali pa kujenga kizazi kinachobeba mustakabali wa jamii. Kwa miaka iliyopita, Mvuti Sekondari imekuwa sehemu ya safari ya maelfu ya vijana wa Msongola na maeneo jirani. Kila mwanafunzi aliyepita katika malango yake ameondoka na kitu cha thamani: maarifa, nidhamu, uzoefu na matumaini ya maisha bora. Kupitia walimu wake na mazingira ya kujifunzia, shule imeendelea kuandaa wanafunzi kwa mitihani ya taifa, elimu ya juu, pamoja na kuwajengea uwezo wa kukabiliana na changamoto za maisha. Lakini mchango wa Mvuti Sekondari hauishii darasani. Kila mhitimu anayekuwa mwalimu, daktari, mhandisi, mfanyabiashara au mtumishi wa umma hubeba sehemu ya historia ya shule hii na kuendelea kuchangia jamii kwa njia tofauti. Hivyo, historia ya Mvuti Sekondari si historia ya majengo pekee, ni historia ya watu, ndoto na maisha yaliyobadilishwa kupitia nguvu ya elimu. Mafanikio ya shule hayapimwi kwa idadi ya majengo yake pekee, bali kwa athari inayowaachia wanafunzi wake na jamii inayozunguka. Kwa miaka ya uwepo wake, Mvuti Sekondari imeendelea kujijengea sifa kama sehemu ya kuwalea vijana kwa taaluma, nidhamu na uwajibikaji. Kila mwaka wanafunzi wake hushiriki katika mitihani ya taifa, huku wengi wakiendelea na elimu ya juu katika vyuo na taasisi mbalimbali nchini. Mbali na mafanikio ya kitaaluma, shule imeendelea kukuza vipaji vya wanafunzi kupitia michezo, shughuli za kijamii na programu mbalimbali zinazoandaa kuwa raia wenye maadili na uwezo wa kushiriki katika maendeleo ya taifa. Mafanikio makubwa zaidi ya Mvuti Sekondari yanaonekana katika maisha ya wahitimu wake. Wapo waliokuwa wanafunzi wa shule hii ambao leo wanatoa huduma katika sekta mbalimbali: elimu, afya, biashara, uhandisi, teknolojia na utumishi wa umma. Kila mmoja wao ni ushahidi kwamba elimu inayopatikana shuleni inaweza kuwa mwanzo wa safari kubwa ya mafanikio. Ingawa changamoto zimekuwepo katika vipindi tofauti vya ukuaji wa shule, juhudi za walimu, wanafunzi, wazazi na serikali zimefanya Mvuti Sekondari kuendelea kusonga mbele. Kila darasa lililojengwa, kila mwanafunzi aliyefaulu na kila mhitimu aliyefanikiwa ni sehemu ya historia inayoendelea kuandikwa. Leo Mvuti Sekondari si tu mahali pa kujifunzia, bali ni alama ya matumaini kwa vijana wengi wa Msongola na maeneo jirani. Ni ushahidi kwamba uwekezaji katika elimu ni uwekezaji katika mustakabali wa jamii. Kama ilivyo kwa taasisi nyingi za elimu nchini, safari ya Mvuti Sekondari haijawahi kukosa changamoto. Kila kipindi kumekuwa na mitihani yake, kuanzia ongezeko la wanafunzi, mahitaji ya miundombinu, vifaa vya kufundishia na kujifunzia, hadi mabadiliko ya mfumo wa elimu yanayohitaji shule kuendelea kubadilika. Hata hivyo, changamoto hizi hazijawa mwisho wa safari. Badala yake zimekuwa sababu ya kuendelea kutafuta suluhisho na kuboresha mazingira ya kujifunzia kwa manufaa ya wanafunzi wa sasa na vizazi vijavyo. Kadiri Msongola na maeneo jirani yanavyoendelea kukua, ndivyo umuhimu wa Mvuti Sekondari unapozidi kuongezeka. Shule hii imeendelea kuwa sehemu muhimu ya kuwajenga vijana wenye maarifa na uwezo wa kushiriki katika maendeleo ya taifa. Mustakabali wa Mvuti Sekondari haujengwi na walimu na viongozi wa shule pekee, unajengwa na kila mwanafunzi. Kila mwanafunzi anayethubutu kuota ndoto kubwa, kila mzazi anayethamini elimu ya mtoto wake, na kila mwanajamii anayechangia kwa namna yoyote katika kuendeleza elimu. Na pengine miaka mingi ijayo, historia ya shule hii itaendelea kuandikwa na kizazi kipya kitachosema kwa fahari, nami ilikuwa ni mwanafunzi wa Mvuti Sekondari. Huu ni mwisho wa makala yetu inayohusu historia ya Mvuti Sekondari. Msimuliaji wako langu jina naitwa Salki, ukiniita Mr. Solman inakuwa noma zaidi.
Nikumbushe tu, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata simulizi zetu kila pale ambapo tutaachia simulizi mpya.